Sijakuja hapa kuongelea kibaki cha bangi, sijakuja hapa kuongelea kibaki cha mzinga, sijakuja hapa kuongelea kibaki cha avocado, sijakuja kuongelea kibaki cha omena, sijakuja kuongelea kibaki cha story, sijakuja kuongelea kibaki cha sabuni, sijakuja kuongelea kibaki cha busa, sijakuja kuongelea kibaki cha shisha, nimekuja kuongelea a prominent leader, a foreign hero, Mwai Kibaki shasha. Ai, kama vile tunapatia ndevu moja heshima, kama vile tunapatia kiwete heshima, wacha tubaki kupea Kibaki heshima. Kibaki ndiye aliyekuwa president wa Kenya before Uhuru Kenyatta ingie. Kibaki ambaye alileta masomo bila malipo ameaga dunia. Na ikiwa hapa bishi inahuzunisha wa Kenya wengi, nimekuja hapa clear niwaambie, Kibaki is no more. I am makosa. Ikiwa inatuhuzunisha sana sisi wa Kenya, tunamuaga kwa heri Kibaki. Mimi kama DJ mlambo uso na shetani, mimi DJ mwenye ndevu moja, mimi DJ mwenye napenda konokono viwete, mnyoka ambaye kuna mguu moja, na muaga kwa heri DJ mlambo uso na shetani. Ivo tunamuaga Kibaki. Mwisho.